Kuna faida gani tunaposoma sira Mtume sallallahu alayhi wasallam? Jambo la kwanza, unaposoma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wapata kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na mapenzi yako kwake inakuwa ni kubwa zaidi, kwa sababu unapomjua na unapomtambua mtume wako na unapomfahamu jinsi alivyojitolea mhanga kwa ajili yangu na yako, mapenzi yako kwake inakuwa ni kubwa zaidi. Na si ati kwamba unampenda kwa faida yako, unampenda kwa sababu ya imani. Wewe huwezi kuwa na imani iliyokamilika mpaka umpende mtume sallallahu alayhi wasallam kuliko kila kitu. Katika hadithi asema mtume sallallahu alayhi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Na katika riwaya nyingine imekuja pia mimalihi, mmoja wenu imani yake haitawahi kukamilika mpaka mapenzi ya mtume sallallahu alayhi wasallam itangulizwe, iwe mbele kuliko mapenzi yako kwa mzazi wako, mamako na babako, kuliko mapenzi yako kwa watoto wako, kuliko mapenzi yako kwa watu wote, kuliko mapenzi yako kwa mali yako. Unapompenda mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuliko mali yako, nafsi yako, watoto wako, wazazi wako, imani yako itakuwa imekamilika. Na imani yako haiwezi kukamilika mpaka umjue kwa nini umpende. Ni mambo gani ametufanyia mpaka anastahiki kupendwa namna hii? Maashara al-muslimin, bali katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika suratul Ahzab, an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana haki zaidi kwa Waislamu waliomfuata kuliko nafsi zao. Na lazima wamkinge na wamlinde mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kwa mali yao, bali hata kwa nafsi yao. Ikiwa itabidi wao nafsi zao zipotee, wafe, basi ni lazima wafanya hivyo ili wamlinde mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aya hii, an-nabiyu awla bil mu'minina min anfusihim. Na nabii Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana haki zaidi kwa Waislamu waumini waliomfuata kuliko nafsi zao. Sasa aya hii huwezi kuitekeleza mpaka umjue mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Siku moja Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, mtume sallallahu alayhi wa sallam aliposema ya kwamba mmoja wenu imani yake haitawahi kukamilika mpaka awe ni mwenye kupenda nafsi yake na wazazi wake, awe ni mwenye kumpenda mtume sallallahu alayhi wa sallam kuliko wazazi wake na watoto wake na watu wote na mali yake na nafsi yake, Umar bin Khattab radhiyallahu anhu hajui kudanganya. Akasema, ya Rasulullah, mimi nakupenda. Nakupenda kuliko watoto wangu, kuliko wazazi wangu, kuliko kila mtu, kuliko mali yangu yote. Nikiwambia leo nitoe mali yangu yote kwa ajili yako, niko tayari kutoa. Lakini kitu ambayo mimi siwezi, na haifai kudanganya, kitu mimi siwezi ni kwamba mimi siwezi kusema nakupenda kuliko nafsi yangu. Hii itakuwa tunadanganyana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, imani yako bado haijafika. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu akakaa akafikiria, akaamua akasema, kuanzia leo mimi nitampenda mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata nafsi yangu. Kisha akamwambia Rasulullah, hapo hapo kama wamekaa, sasa mimi nimeamua nakupenda wewe kuliko hata nafsi yangu. Kisha mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambiaje, al-ana ya Umar, hivi sasa imani yako imefika. Sasa ili mimi na wewe tumpende mtume sallallahu alaihi wasallam, lazima tuisome sira yake, lazima tumjue. Faida ya pili inayopatikana tunaposoma sira mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba njia zote za kumfikia Mwenyezi Mungu zimefungwa isipokuwa njia aliyokuja naye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu akijaribu kufikia janna ambayo Mwenyezi Mungu ameandalia waumini, mtu akijaribu kutafuta radhi za Allah, haezi kupata njia isipokuwa njia aliyokuja naye mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hakika mfano mzuri kwa mtume wenu
na mna mfano mzuri wa kumuiga. Liman kana yarju Allah, yoyote ambaye anatarajia mazuri kwa Allah, basi amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal yawm al akhir, na yoyote ambaye ana matarajio kwamba atakakufaulu siku ya kiyama, basi amfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunapata kujua maana ya hii aya na tunakuwa tuko tayari kufuata njia zake. Kila jambo ambalo unalo katika maisha yako, basi Mtume alimfikia. Kama we ni mgonjwa, Mtume alikuwa mgonjwa. Kama we umefanywa sihiri, Mtume alifanywa sihiri. Kama we una njaa, Mtume alikuwa na njaa. Kama we una wake wa kusumbua, Mtume alisumbuliwa na wake zake. Wewe una familia wa kusumbua, basi ya familia yake ilimsumbua. Kama ulileleka katika uyatima na tabu, ya pia alileleka katika uyatima na tabu. Kama wewe ulikuwa na mwalimu wanafunzi wa kusumbua, Mtume alisumbuliwa na Arab, watu wa kutoka Badia, alipokuwa yuwafundisha. Paka Mwenyezi Mungu aambia waumini, ya ayuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabi. Enyi mlioamini, kuweni na adabu na Mtume wenu. Munapokwenda kwake anapozungumza, msinyanyue sauti kuliko sauti yake. Kama wewe ni mwalimu, una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni murabbi, ni mlezi, una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni mfanyi biashara, una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe ni mwanasiasa, kiongozi, una mfano mzuri kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kitu utakayokuja katika maisha yako ukatafuta mfano, nimfuate nani, nimuige nani, ila utapata kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mtihani ambayo itakayokufikia ukaona ya kwamba nitatatua vipi mtihani huu, ila ilimfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa ni wewe usome sira yake na uangalie matatizo yalipomfikia, mali yalipopungua, shida ilipozidi, Mtume alikuwa namna gani salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Maashara almuslimin, ikiwa umedhulumiwa, pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alidhulumiwa. Ahibati fillah, faida ya pili ni kumuiga na kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faida ya tatu, tunaposoma sira Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni tuweze kufahamu Qur'ani kwa undani na tuweze kufahamu hukumu ya Mwenyezi Mungu kwa undani. Qur'ani ikiwa imeshuka, lazima tujue sira Mtume, tujue hii aya ilishuka kwa nini. Unaposoma sira Mtume sallallahu utajua kwa nini hii aya ilimshuka. Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Mwenyezi Mungu azungumza juu ya wale ambao waliomsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mke wake Aisha, kwamba amezini. Sasa hii aya huwezi kufahamu kama hujui sira Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam, faida ya tatu ni kwamba unaifahamu Qur'ani kwa undani zaidi na unajua sababu nuzul, kwa nini aya hii ilishuka. Maashara almuslimin, faida ya nne tunayopata, kwa sababu mimi nitataja faida tano nilivyosema, faida ya nne tunayopata tunaposoma sira Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni kuona namna Uislamu unavyokuwa na inavyozidi kuwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofuata Uislamu, alipoelekeza Uislamu na mafundisho ya Uislamu, walikuwa yeye na Abu Bakar peke yake. Alikuwa ni yeye na Abu Bakar na Khadija peke yake, walikuwa wao watatu. Kisha katika watoto aliyemwamini ni Ali. Now imagine wakiwa wanne, mpaka leo tuko bilioni wangapi? Unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam unajua ukubwa na utukufu wa Uislamu. Kando na hayo, ulama wanasema maarifati sahabati alkiram, unapata kujua masahaba kina nani. Watu ambao Mwenyezi Mungu aliwachagua wao ni marafiki zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu alipomchagua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia alimchagulia marafiki, watu ambao watakaomzunguka. Allah pia alimchagulia. Na kwa nini Allah aliwachagua wao? Ukisoma sira Mtume utafahamu kwa undani na utafahamu zaidi. Faida ya tano ya mwisho, unaposoma sira Mtume sallallahu alaihi wasallam utaulizwa juu yake ukiwa kaburini.
Hadithi al-Bara ibn Azib iliyopokewa katika Musnad Imam Ahmad na Sunan Nabi Daud, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, anapoingizwa mmoja wenu kaburini anaulizwa maswali. Swali la kwanza ulizwa, man rabbuk, nani mola wako, ulikuwa ukimwabudu nani? Ma dinuk, ulikuwa katika dini gani? Kisha ulizwa, man nabiyuk, au katika riwaya imekuja, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu ambaye Allah alimtuma kwenu? Sasa unapojua sira Mtume za sallam na unaposoma, ni kwa sababu unakuja kuandaa jawabu utakaulizwa ndani ya kaburi. Allah akikuuliza, malaika wa Mwenyezi Mungu akikuuliza, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, ni nani huyu ambaye, huyu mwanamme, ar-rajul, huyu mwanamme ambaye bu'itha fikum, ametumilizwa kwenu mumfuate, ni nani? Man nabiyuk, ni nani huyu mtume? Sasa utakuwa kuna jawabu kwa sababu ulisoma sira na umeifahamu. Wallahi, wacha hizi tano, hii moja ya mwisho uweze kujibu swali ndani ya kaburi ya tosha. Hii ya kuulizwa man nabiyuk, ma hadha ar-rajul alladhi bu'itha fikum, unapoulizwa na malaika ni nani huyu ambaye ametumilizwa kwenu huyu mwanamme, wewe ulisoma sira wasema, ya rab, mimi namjua ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumomba Allah tupatie thabati katika kujibu maswali haya.